Leo tumetembelewa na wanafunzi kutoka chuo cha ufundi Airwing Dar es Salaam ambacho kiko Banana. Lakini wanafunzi hawa wamepata bahati ya kujifunza vitu mbalimbali ambazo vinahusiana na spare parts za magari, kompyuta maalum ya kupimia magari diagnosis scan tool. Lakini vile vile wamejifunza na namna ya kutambua filter fake na original au tunaita standard na substandard. Lakini pamoja na hayo, wanafunzi hao wameweza kujifunza namna kwa watu wetu wanaoweza kusafisha hizo ya cleaner zinasafishwa kwa utaratibu gani. Lakini pamoja na hivyo, wanafunzi wameendelea kujifunza jinsi ya kutambua hizo taa zetu za barabarani za kuongozea magari, namna ya kujifunza jinsi ya kujiokoa kwenye kivuko, lakini wakipata na elimu mbalimbali ambazo zinahusiana na mambo yetu ambayo TEMESA tunaendelea nayo. Kwa hiyo ninawakaribisha wanafunzi wa vyuo mbalimbali pamoja na mashule ambayo wanaweza kufundisha hizi kada zetu za ufundi, waje watembelee banda letu la TEMESA. Kuna huduma ambazo tunaendelea kutoa katika kwa mafunzo mbalimbali kwa wanafunzi wetu. Asanteni sana na karibuni sana Sabasaba maonyesho 48 Dar es Salaam. Asanteni sana. Kwa majina naitwa Mwalimu Henry, natokea chuo cha Airwing Vocation Training School kiko Banana. Tumekuja banda la TEMESA kujifunza vitu mbalimbali. Niko na wanafunzi wa motor vehicle mechanics na electrical installation. Tumependezewa sana kutokana na hali halisi hapa TEMESA. Mambo mengi tumejifunza kutokana na motor vehicle mechanics upande wa EFI, electronic fuel injection, na electronic ECM, electronic control module. Hivyo ni vitu vizuri kwa mwanafunzi ili kuweza kujua model za magari mbalimbali. Na kingine, upande wa umeme tumeangalia katika traffic lights. Traffic lights ni nzuri sana kwa sababu kila mtu anaweza kujiongoza mwenyewe. TEMESA tunawashauri waongeze vitu vizuri 2025. Yaani wa focus zaidi kutoka hapa kwenda sehemu nyingine ili mambo yawe moto moto na kazi iendelee. Nadhani nitawaleta wanafunzi wengine nao waje kufaidi. Kwa majina naitwa William Said Msowelo, na wanafunzi wa chuo cha Airwing Vocational Training. Tunamshukuru Mungu kufika TEMESA, tumejifunza mambo tofauti tofauti kupitia nafani zetu katika banda lao. Tuna auto electrical pamoja na electrical installation, yaani umeme wa magari na umeme wa majumbani. Tulianza kwenye hatua ya electrical, auto electrical, umeme wa magari. Tumejifunza vitu tofauti tofauti kama kujua mambo ya cleaner, kazi yake na matumizi yake, oil cleaner pamoja na baadhi ya vifaa vinavyotumika kwenye magari. Na baadhi ya sekta ya umeme tumejifunza navyo vitu tofauti tofauti, mfano traffic sign pamoja na kazi zake na viashiria vyake barabarani. Kwa tunachotoa pendekezo kwa vijana wenzetu ambao walika letu, tunaomba sana vijana wenzetu washirikiane nao na tunaomba sana support yao kiukweli. Basi sisi tunasoma kupitia kupata ajira na tuwe mafanisi katika kiufundi. Kwa tunachowaomba sana sana TEMESA kwamba tunajitolea kusoma na tunaomba ushirikiano wao, na sisi tutaendelea kushirikiana nao kila wakati. Tunaomba tupe support kwa kila njia, aidha kwenye ajira au ufanisi wa aina yoyote ila kupitia ufundi. Tunashukuru sana.